Habari ya kushinda. Nzuri. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Joseph Gu. Ama Joseph Peter Joseph Peter Gu. Joseph Peter Luo. Umezaliwa wapi? Mzaliwa Murang'a. Sasa leo tuko hapa kujua mambo ya Mau Mau. Mungu umetuambia ulikuwa enzi ya Mau Mau. Na pia enzi uhuru ikichukuliwa pia ulikuwa. Nilikuweko. Nataka utuelezee kuhusu Mau Mau vile ilianza. Wao ikafikia watu wakajiunga kwa Mau Mau, wakaanza kujificha kwa misitu. Ni safari ndefu yenyewe, lakini wakati Kenyatta aliongoza hii mambo, akaongoza hii mambo, watu wakaanza kula kiapo ndio tupigania uhuru. Watu wakaingia msituni, tukala kiapo ya kupigana na wazungu ndio tupate uhuru. Na tukala kiapo, mimi nikiwa na miaka 15 nilikula hata mimi. Nilikula hiyo kiapo. Vita ikaanza na watu wakaenda msituni. Hata wajomba yangu 3 wakauliwa na serikali ya Uingereza walikuwa msituni. Mambo ni kama hayo. Na tukaendelea, tukapigana, Kenyatta kashikwa, akapelekwa Kapenguria. Na sisi tuko tu Murang'a tu huko. Na watu wengi, Edward na Meru na nani, vita ikapigana sana, watu wakafa wengi sana. Hata hakuna hesabu yao. Kuna mambo mengine unataka. Sasa ningependa kujua Mau Mau. Wazungu vile walikuwa wanavaa na Afrika. Na ukoloni kati ya nchi na community vile walikuwa wanaishi. Watu wazungu waliandika machifu wao wa upande wao na Mau Mau washunge Mau Mau. Na kuna watu wengine walikuwa CID wanaambia wazungu vile Mau Mau iko. Sasa ilikuwa mfurugano ya aina nyingi. Sasa mambo hii ni ngumu, lakini Mungu alisaidia. Tukaendelea. Kenyatta akashikwa na 1952, akapelekwa Kapenguria. Na baadaye tukakaa mpaka tukapata uhuru. Sasa Mau Mau vile ilikuwa inaendelea hivyo, kulikuwa na wale wasaliti. Wasaliti walikuweko wengi. Wale walikuwa wanasema watu wamejificha kwa msitu. Home guard na nini. Tulikuwa tunaita gakonia, gunia. Wanachunga hao ndio walikuwa wanaitania Mau Mau pale. Inajifisha. Wanaenda wanauliwa. Ilikuwa upande wa Mwingereza, upande wa mzungu. Sasa Mau Mau vile ilikuwa inaendelea, kuna majina mlikuwa mnajipatia kwa msitu. Watu walikuwa wanajiita general, kina Kimathi, kina General Shaina. Na ni watu wengi, na General Kago. Ni wengi kila sehemu. Kila district ilikuwa na majeni na viongozi. Wale watu. Chakula mkiwa msituni mlikuwa mnakula nini? Watu walikuwa wanakuja na manyumbani, wanachukua unga ama wanachukua mahindi, wanakula kupika huko msituni. Na buzi. Hata wanachukua ng'ombe za wazungu huko Rift, wanachinja wanakwenda kula. Na kuna mashamba zenu ziliweza kunyang'anywa na Mau Mau na watu wazungu. Si ndio hiyo mashamba tulikuwa tunapigania. Hakuna mashamba tulinyang'anywa. Mashamba ile watu walipigania ni ile wazungu walikuja wakachukua Rift wa ukoloni. Sasa hiyo mashamba ndio inataka irejeshwe kwa Afrika. Uliingia kwa vita ya Mau Mau? Nani? Mimi kitu nilikuwa nafanya ni kuangalia, nikiona wazungu wanakuja kule, mimi naambia Mau Mau wazungu wanakuja. Manake mimi ni mdogo, hawajui kama mimi ni CID wa Mau Mau. Nilikuwa naangalia, nikiona fumbi mbali
Naambia gari huko inakuja. Mau Mau wanajifisha. Sasa Mau Mau walikuwa wanawavalisha vinyasa. Wazungu walikuwa wanavaa vinyasa. Wazungu wengine walikuwa wanavaa kimilitary. Unajua mambo hii ni mambo magumu. Manake Waafrika walikuwa hata hawashanui nywele, wanakaa tu hivi hivi tu, hata hawanyoi ndevu. Leader wa kwanza wa Mau Mau kufa alikuwa nani? Nani Kiongozi wa kwanza wa Mau Mau kufa ndio na wazungu. kiongozi ni watu wengi walianza kuua watu ovyo ovyo wakitaniwa na lakini kiongozi wajua kwanza wajua sisi tulikuwa Murang'a. Kiambu hatujui ni nani. Kirinyaga hatujui ni nani. Lakini niulize, Mau Mau ilikuwa inapiganiwa tu na Wakikuyu, hakuna kabila lingine? Ilikuwa Wahebu Edemeru. Mebu Edemeru. Na makabila zingine zilikuwa makabila ingine iliingia ni kama Wakamba hapa Kangundo waliingia, na kina Shokwe hata Sagini watu waliingia, hata Wajaluo wengine waliingia, kina Ushingo Neko walijaribu kuingia, lakini hawako na msituni. Msituni walienda ni Kikuyu, Hebu, Edemeru. Sasa msitu mlikuwa mnakaa kwa caves ama unakaa huko mashimoni? Kuna mashimo iko huko msituni, mnakaa huko. Hapo sasa ndio tulianza mambo ya kutafuta wanyama na winda. Naida wanyama, hata mnakuja mnachukua buzi, mnakwenda mnakula. Chakula mlikuwa mnakuja manyumbani tu, kina mama wanasaidia. Na maisha hizo enzi ilikuwa rahisi bila sasa. Rahisi namna gani? Ni msituni huko, Nyandarua na baridi huko Mount Kenya, everywhere kulikuwa na shida. Nani ndo alikuwa wa kwanza kufuma Mau Mau? Mau Mau iko na maana yake, na maana yake unaweza kuelezea pia? Mau Mau inaweza sema Mau Mau mzungu aende Waafrika watawale, ni kama kitu kama hicho. Mzungu aende Waafrika watawale. Kuna ushawahi umizwa za Mau Mau ama? Mimi nilipigwa hapa ubabuni hapa, hata iko alama na sikulipwa hapa, niligongwa hapa na home guard. Ulipigwa na kiboko, nilipigwa karibu kuuliwa. Hata sasa nini, kuna wakati nasikia uchungu hapa iko alama hapa ubabuni. Hakuna risasi? Hakuna risasi, mimi sikupigwa risasi, nikupigwa tu alama. Hata wakati wa kuandikisha tulipwe, niliandikisha lakini hatukulipwa. Sasa ile Kimathi aliuliwa, kulikuwa na changes yote kwa Mau Mau? Ile Dedan Kimathi aliuliwa, alishikwa na wazungu na akauawa, kulikuwa na any changes kwa Mau Mau? Kulikuwa na sheji gani? Na Kimathi aliuliwa ndio asije wakagawana uongozi na Kenyatta. Yaani ni Waafrika tu walimutania, ni mama moja alimutania pale, alikuwa anajivisha. After Mau Mau mwe kuingia, kulikuwa na any changes? Bado kulikuwa na ukoloni? Bado nani kuingia? Kenyatta kuingia, kulikuwa na change, manake uhuru watu wamepata. Mashamba watu walikuwa wanarudishiwa. Mashamba sikurudishiwa, mnafanya society, mnanunua ile mashamba, sasa mnagawiwa eka 2, 3, 4 hivyo namna hiyo, kulingana na pesa zako. Ile mashamba ilikuwa ya wazungu na ndio ilikuwa inapiganiwa. Na enzi ya Moi kulikuwa na any changes ya economy ya uchumi ama? Kulikuwa na shida mingi sana. Enzi ya Moi ilikuwa na shida mingi. Alikuwa na nyakua hata hataki kuambiwa, anafanya vile anataka. Moi alikaa miaka 24.
Alikaa 24. Leo miaka 24 kuna nini changes alipata? Si masomo tu hakukuwa kubaya sana, lakini mambo mengine alikuwa anazuia, alikuwa anapeleka kwa upande wao. Pesa alikuwa anafanya pesa iwe rahisi. Pesa ilikuwa rahisi, lakini shida ilikuweko. Alikuwa sana anasomesha upande wao, mambo ilikuwa ni magumu, wajua anapendelea upande ule. Na pia ulikuwepo Kenyatta akikufa. Nilikuwa Nairobi Majengo hapa. Kutoka 1950 niko hapa tu. Kutoka 1956 hata sasa niko hapa Majengo tu. Ni miaka mingapi? Si miaka mingi. Asante sana kwa kupatia nafasi. Amen. Ubarikiwe sana.